Ebigambo byagamba kati feka ngombe bwe. Chairman, tukwekaniriza mwaje tukwekaniriza mwela mungu wa busi mwema yetu parentinga na mtubelira mtu. Ekwano ya feme na baada kisengene mtu mtikia mlaka katumia batumbo. Biji nyongawe na waka bimanangi jisinga na yote nengo kuni mchari uo yao na nyongi dene kumidi nyo waku na mungaru nyongi so much to talk about that man. For example, buli mkwano kwa mkwemba nenga na ye nemulete waka nganyanza fuku ya mfuka mtuwa nyanza nganyanza mwe mkani na chechimu katika makole msobi anotakia chechimu nganyeni gabija yu kubila na kufaya desi wa master paroti basiza mami, babucha mami na mganga wa foyo wewa leneo kumungu nikiliza na mabengo kote tuliba ambi wewa le kumungu nikiliza wewa le kumata ya kwa uba wakalizo mfungo kuduhunji uhudu mnebe kisa uhudu ndo kwa angala mkama mawanga ze zeno kusani miaka chendale mwama mnyanzi jichariko tuwetu kwa angala mchukumi. Hati wa fedu wanga na jeja fazara mama hili miaka chukumi weta achari u uchari no kuangali miaka nini nyazi no sanyo sensi esini kufunamu banda ndi mwebali nyume mali ndala kusika lao na mchari banji nani nisoku nubaka mbeni gambo hilo mwebali nyo kunyuma haba supporti hizi mkuru kwa nyazi mwebali nyo waona bongi mti sivaki mwebali nyo manaki kujia hati mkuru wao ni mba na mchari u. But food soldiers, you make the family grow bigger and bigger and bigger. Mwebali, mwebali, mwebali. Yes, you are going to be